kuna baadhi ya tabia au kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviacha sio siri lazima utafanikiwa. Hii ndio imekuwa ukweli wa watu wengi ambao unakuta wana mawazo mengi na mawazo makubwa sana, lakini mwisho wa siku uhalisia wao ni mdogo sana. Wao wote ni kwa sababu hawajaweza kuyaacha mambo ambayo watakuwa wayaache ili waweze kufanikiwa. Leo naenda kukupa vitu vitano muhimu vya kuacha, tabia za kuziacha na vitu vya kuviacha ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Pointi ya kwanza ni acha nia au mawazo ya muda mfupi. Tunaita short time mindset. Watu leo wengi unakuta wanapenda kuwa na mawazo ya muda mfupi. Kwa mfano labda kupata pesa kwa muda mfupi au kufanikiwa kwa muda mfupi. Achana na hiyo akili. Watu ambao wanafanikiwa siku zote waga wana mawazo ya muda mrefu na wanakuwa na mikakati ya muda mrefu, lakini wanayakata vipande na kufanya vidogo ya kila siku yaweza kuvifanya, ambapo mwisho wa siku anakuwa anafanya kitu kidogo, mwisho wa siku anakuja na kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu alipenda kitu kikubwa au kitu cha muda mrefu, lakini akawa akigawanya kwa siku chache, yani kwa vitu taratibu, kwa vitu vidogo. Mwisho wa siku unaweza kufanya kile kitu kikubwa. Kwa unakuta walio wengi ambao wanapenda kufanikiwa kwa haraka hawawezi kufanikiwa. Anaenda na kile kitu, anaingia nacho, mwisho siku anashindwa, anakiacha. Anaenda kwenye kitu kingine. Hiyo vitu ukiacha nacho sio wewe. Fuata mawazo au mikakati ya muda mrefu, hata kama ni migumu kiasi gani, lakini igawanye katika vipengele vidogo, katika majukumu madogo uweze kuendelea nayo. Hiyo ni ya kwanza. Tunda ya pili, acha kuwa unawaza mambo madogo au unafanya vitu vidogo, fanya vitu vikubwa. Nikisema fanya vitu vikubwa simaanishi kwamba lazima ufanye kwa siku moja, no. Ukipangilia muda wako, ukiwa na mawazo yako, kufanya kitu kikubwa unaweza kufanya. Watu ambao wamefanikiwa waga wapendi kusikiza mtu anawambia nini. Wenyewe wanaamini kitu ambacho wanataka kufanya. Kwanza kabla ya yote, jitambue wewe unatakiwa ufanye kitu gani. Ukishapata kitu unataka kufanya wewe, ndio ukianza kukifanya. Kiwaze kwa mawazo makubwa, kiwaze jinsi ya kukiendeleza. Sio kwamba unasikiza maneno ya kila mtu. No. Wewe ndio moyoni mwako unajua kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Hicho kitu ambacho kiko moyoni mwako ambacho unakipenda, ukiwa katulia, yani unaweza kufanya hata bila pesa. Hicho kitu ndio ambacho ukikomalia nacho, ukiendelea nacho, unaweza kufanikiwa. Tuna katika njia ya tatu, acha kuwa na udhuru au sababu. Watu waliofanikiwa waga wanakujaga siku zote na sababu za kuweza kufanikiwa, lakini watu ambao wanafeli siku zote wanakujaga na sababu za kwa nini walifeli. Acha kuleta sababu za kwa nini walifeli. Sema ni makosa yangu, kubali kile kitu kwamba wewe umekosea. Tafuta mbinu za kuweza kufanikiwa. Usitumie muda wako mwingi kuweza kumwelezea mtu labda ni kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu sina pesa, ni kwa sababu ya hamna opportunity. Kama huna pesa, zitafute pesa. Kama huna opportunity, tafuta opportunity. Fanya, acha kuwa na laumu kitu, acha kuwa na sababu za kuweza kutofanikiwa. Wewe endelea mbele. Mwisho wa siku lazima utapata njia. Kitu kingine, achana na haja au tamaa ya kupendwa. Hii tunaongea kwamba unataka kumfurahisha kila mtu. Wewe haupo duniani kumfurahisha kila mtu. Kila mtu ana mambo yake ya kuyafanya. Ukawa unafurahisha kila mtu, unaanza kusikiza maoni ya watu, unaanza kusikiza kitu cha mtu mwingine anasema hivi, maana anasema hivi. No. Hayo sio mambo yako ya kuyafanya. Achana nayo. Wewe upo kufurahisha. Fanya kitu ambacho unahisi kinakufurahisha roho yako. Lakini kama ni cha kihalali, kifanye kile kitu. Usiwe una moyo kumfurahisha kila mtu. Dunia hatuishi hivyo. Utakama kwanza kumfurahisha kila mtu, mwingine anataka umfurahishe kwenye ujinga. Unapoteza muda wako ambao ungefanya mambo yako ya msingi, unaanza kumfurahisha mtu. No, wacha na masuala ya kumfurahisha kila mtu. Ya mwisho kabisa, achana na watu ambao hawana manufaa kwako. Tunawaita toxic people. Achana na watu ambao wana madhara kwako. Siku zote kuwa na watu ambao wana manufaa kwako, ndio endelea nao. Wanasema kwa Kiingereza, you are the average of 5 people you spend your most time with. Yani wewe ni wastani wa watu 5 ambao unatumia muda wako mwingi nao. Kwa kama watu 5 hao unacheza mpira, utaenda kuwa mtu wa 6. Kama watu 5 hao unafanya biashara kubwa, utaenda kuwa mtu wa 6 unafanya biashara kubwa. Kama watu hao ni wauaji wa 5, utaenda kuwa muuaji wa 6. Umeona? Kwa hiyo jitahidi kuwa unaendana na watu ambao unataka kuwafanya. Kwa mfano unataka kucheza mpira, tafuta kampani yako ya watu ambao wanacheza mpira. Tafuta watu ambao wameshafanikiwa kwenye kile kitu ambacho unataka kufanya, ndio uwe na kampani hiyo. Na sio lazima uwe unakaa na watu kama watu. Unaweza kuwa kama siku hizi kuna mitandao ya kijamii, kuna masuala online, mambo mengi sana mtandawazi. Unaweza kaingia online ukaona search mambo YouTube, video nyingi za kuweza kufanya mambo utakayofanya. Ya ndio yangu nitakwambia. Usisahau kusubscribe kwa chini na like. Asante sana.